usiku tunafungua taya, tunafungua ma headlights, tunafungua ma indicators. Hizo ni madoo. Mimi ndo nakwambia, si mimi ndo best yako ina hii. Mimi ndo nakwambia. Ngapi? Alafu kuna ngapi hapo? Sina hata shilingi. Kuna ngapi? Ai, yani ai wewe ni mtu bure bana. Nakupiga mad pesa alafu natoka bure hii. Aje. Osoro manembarambamba simba na sio arati representative wa kisi yote Afrika. Mapenzi na scandal ni order of the day. Juzi tu alitoka kisi na nje, atawazana na imaisha kanairo. Ikia teka, huyu ndo mama yao, huwa na find every way ya kuibia tenants wagi. The interesting thing ni eti huwa hanaga mtu, yani sugar mommy. Ji, maisha yake haijai kueleweka. Ya kuwa mtu mzuri lakini mkosee. Hapo nitajua the real him. Madam M, naeza kupigia story. Here goes Magreta, Momet Finest, kienyeji original. Alikuja kanairo kikazi, lakini ni kama mapenzi na mleme, mapenzi na kazi. Waka kweli. Huyo nae ni Madam M, she's the baddest of all. Yeye hujiona kwa New York, lakini anaishi ghetto. Madam Maringo, roho chafu nayo sitoambia. Tangu wachane na Osoro, kazi tuima sponsor. Blessed day, kila soko haikosi mwenda wazimu, Lenik. Ukisikia jina utadhani ni governor fulani, lakini in reality, inasla. Ye ni mori wa mtaa, ujanja yote Osoro wako nayo. Undo msee, ye ufaya anything, bora pesa inaingia. Wote ni majirani na wanataka poste kia teka. Wow, love, drama, pranks are all exclusive on the mainland. Aki ngaki, nimetoka kisi, nimekuja tu kuomoka. Mimi ni msani, ai, sasa nataka nikuwe msani mkubwa, nishinde flako. Yani flako vila napiga show zake, nimshinde. Nataka nikuwe nishinde hata na siski. Mwenye alikuwa nabeba maka, mara ya kwanza, alikuwa mba tu maka, na baadaye akakuwa msani mkubwa. Alafu kuna mwingine, ai. Mgina naitwa Kevin Hartz. Ai, Kevin Hartz anashangaza. Uwa naingia kwa stage kivi na watu wanaanza kucheka. Lakini nitaka nikuwa mnoma kumshinda. Mimi ni mnoma. Hakuna mtu ananishinda kabisa. Mimi ni msanii mwingine mnoma sana. Aki ngaki? Nikikuwa tu msanii, ah, watu wakwetu watashangaa. Ai, magari zitatembea. Yaani magari si moja. Iko ingine siji inaitwa Limosi, ingine naitua Ferrari, na ingine, nimesahau, ingine naitua, inaitua V8. Ay. Osoro. Ni nani anakuongea? Ni nani? Oh, Madam Kiateka. Sikuizi sikai visible. Sikuonekani, sionekani. Madam Kiateka. Umeadimika kama wali wadako. Hicho jingi kwa nafanya Osoro. Mkaa hapa siku ngapi? Wiki moja siku nne. So nilikwambia nakupea how long? Wiki mbili. Osoro umesema umekaa hapa siku ngapi? Wiki moja na siku nne. Osoro leo siku gani? No, leo siku gani? Leo. Ijumaa. Ijumaa. Ninakumbuka vizuri, nilikupea Ijumaa ya last week but one hapa ndani. So Osoro. Rent. Ati ngapi? Rent. Wacha niweke hiki kama deposit. Injo niko nayo. Injo 10 peke yake niko nayo. Nakupea kama rent. Nitakumalizia baadaye. Sora unalipa rent ya pesa ngapi? 1500. And what is this? Si nimekupea deposit.
Osoro, 1500 minus 10 bob. Esabi na nchangani? Osoro, what is this, buwana? Oh, nona ni nini? Ni pesa machu. Osoro, akili yako inafanya kazi? Inafanya. Osoro, what is this, buwana? Ah. Nitafutie pesa mo. Hey. Hii ni maisha gani? Hey. Osoro. Majaribu kuomoka. Osoro, listen. I'm giving you up to 6 hours. Sign sambili. Sanane, nataka rent. Nataka nini? Rent. Osoro, if you're not going to pay this rent, you will look for a place to stay. Ata kama ni kwako. Ay, hii nimesha dani. Wamelipia tu masaa sita peke yake. Ay, sijui ndafanya nini. Hii maisha imekuwa ngumu. Hata sijui mahali nitatoa hiyo pesa. Ai. Yangu chukua. Niaje. Yangu chukua. Niaje. Ah. Gota. Alafu. Unakaa juko na mawazo mkuu. Kaa chini. Hii Nairobi ni kufundisha hizi maneno. Ni nini? Mawazo ni ya nini? Yaani pesa zima. Pesa. Wanataka kunifukuza rent. Rent. Mtu mkubwa ndevu. Rent. Pesa. Nini? Ai zii mkuu unaniangusha. Kwani hujui kusurvive Nairobi? Ah, utakosaje? Haje. Mimi ni msanii lakini. Msanii? Mimi ni msanii. Wenda uko bwana. Hii Nairobi. Sasa sikiza. Unanisikiza? Nakusikiza. Kuna vieta. Umesikia? Avieta. Avie? Unajua vieta? Avieta. Avieta. Ndio nasikia kwako. Achana na hiyo, achana. Hii nataka wajanje sawa? Wajanje ndio wanapiganga hiyo. Lakini juu ni wewe, naweza kupiga tu ni moja. Advice moja kuomoka. Ah, mkuu. Niambie. Kiasi. Hii ni deal. Haitaki mbogi. Sawa. So, fanya aje. Unaona pale kuna garage fulani hapo juu. Uh-huh. Unaijua? Garage. Ni kama nimeiona. Iyo. Sasa hapo. Wasi, mabombe uleta magari. Matinga zao hapo. Wakipak tu. Tunaenda usiku. Usiku. Tunafungua taya. Tunafungua ma headlights. Tunafungua ma indicators. Izo ni madoo. Mindo nakwambia. Si. Mindo beshte yako ina hii. Mindo nakwambia. Ngaki. Alafu kuna ngapi hapo. Sina hata shilingi. Kuna ngapi. Ah. Ai. Yani. Ai. We ni mtu bure. Bada. Nakupiga mahali pesa alafu natoka bure. Hii. Aje. Sina. Mkuu. Sina kitu. Ah. Hata we kuenda huko. Situ walani. Sawa. Ai. Ngaki. Hawa watu wa Nairobi, wanakudanganya wendo hibe, alafu onja na kuvalisha taya. Hii ni maajabu. Ay, ngaki. Lakini nitafanya aje. Ah, wacha nini vile nitapata pesa. Ay, ningekuja hapa lakini. Kutolewa mbienye nitatolewa, natuelewani. Ay, ngaki. Wacha nile kwa chirani yangu mkeni. Ay, ay, ngaki. Habari yangu. Poa sana. Chirani. Kwaje? Ah, niko poa chirani. Hata mimi niko poa. Siku mingi umekuwa wapi? Ah, nimekuwa tu kasikasi kitoko. Oh, uko na kazi? Ah, sina. Sina kazi. Lakini nilikuwa na kazi ya kulala. Oh, kazi ya kulala. Kazi ya kulala. Hiyo ni poa. So, lakini nimekuona tu hivi. Kamua wacha nikuje nikwambie. Bila nakupenda. Kucha. Kwa sababu mimi nimekupenda. Tangu niku ukuchi hapa kama mgeni, nimekupenda tu na roho yangu yote. Hey, hey. Yaani Osoro umenipenda mimi. Ni wewe tu nimekupenda. Yaani mimi nimetoka huko ukakuja kunipenda. Ni wewe tu nakupenda. Osoro,
kunipenda. Yaani mimi, wewe kunipenda. Nakupenda wewe. Ah, usoro acha jokes. Unajua wewe? Wewe ni mrembo. Aya. Hata nilikuwa nataka nikupeleke kanisani. Ah, usoro acha kuni, acha kanisani tena. Epo Sunday school wangu. Watakuwa naona ni kama ni malaika. Wow, osoro ushaona malaika kweli. Ai, malaika wakonga warembo, kwa ni uchui? Ah, kiwa utanifanya tunicheke. Malaika. Najua alafu kuna umbo mzuri, umeadimika kama wali wadaku. Ushaona malaika osoro? Malaika ni warembo. Ushaona malaika? Nimeona. Unasikia tu ni warembo lakini ya ujui? Lakini wewe ni mrembo, unajua unakuwa wewe unajua unanidanganya, osoro najua. Najua. Unanifurahisha tu. Umekaa miaka ngapi hapa Nairobi? Sijamaliza mwaka. Ujamaliza mwaka? Sijamaliza mwaka. Lakini najua unanidanganya osoro. Mimi sikudanganya, nakupenda na rangi yote. Unanidanganya. Ai. Sawa. Nilikuwa naomba kama naweza kucha kukaa na wewe kwako. Ah, osoro acha hizo. Yaani, unataka kuja kukaa na mimi? Nataka nikae na wewe. Wewe kukaa na mimi? Osoro naweza ishi na wewe kweli? Tunaweza ishi pamoja. Umekaa tu ukafikiria mimi naweza ishi na wewe. Kwa nyumba yangu. Kabisa. Ah, mimi hapa nilikuja kufanya kazi ya osoro. Sawa. Sijakuja kuishi na mtu. Sawa. Na kwanza unataka pesa ya nini? Wacha sasa nikwambie. Ni pesa ndio nimekosa. Pesa tu. Nilikuwa nafaa kulipa rent. Na nimekosa pesa. Hauna kazi osoro? Sina kazi. Yaani nimekuuliza tu umekuwa ukifanya nini ukasema ulikuwa ukilala. Sasa unalala utatoa wapi pesa? Nilikuwa kazi ya kulala, uelewi? Nimekuwa kazi ya kulala. Sasa hiyo kazi ya kulala acha ikupe pesa osoro. Ai, mimi sina hela. Ai. Hii ni maisha gani? Ai. Lakini osoro. Osoro wewe ni mwanaume. Jikase. Huku nilikuja Nairobi kuna vacancies mbili. Kwenye nafanya kazi. Vacancy. Vacancy. Oh, yaani nafasi ya watu wawili. Mimi nimeichukua moja. Ukipendezwa naweza kupeleka wewe pia kwa pili. Nafasi nyingine. Haina shida. Nitakushukuru kabisa. Ndati. Nitaniokolea. Sawa, kesho asubuhi nitafute. Aki ndati. Ai ndati. Ah. Ndati. Ai. Sitaki nenda we nyumbani ugomvi nenda majirano amekuchoka nenda kijijini ndo mesi nenda asa goodbye bye bye nenda sikutaki tena nenda forever nenda forever nenda najuta kukweka moyoni umeniacha naibu usoni mwilini maradhi siponi heri mapenzi yabake ndotoni. Lidhani mepata hodari wakunipa vitamu sukari. Kumbe mapenzi kamari anafocheza kamondi nazari. Hata moyo kampa mwenzangu kaniacha doro. Nimebaki mfupa kwake ananiona kiporo. Labda visende sina chumbani sina kudoro. Ya mapenzi safina bomoka imebaki chochoro. Mpenda si